Habari za wakati huu mtazamaji, kwa jina naitwa Joyce Makwata na hii ni taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini, wakati maeneo ya pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya mawimbi ya bahari inatarajiwa kuwa ni madogo hadi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya magharibi kuelekea nyanda za juu kusini magharibi, hali ya ukavu ikionekana katika maeneo mengi ya nchi. Na nyakati za usiku tunatarajia maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe pamoja na Ruvuma kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache kwa usiku huu. Na maeneo mengine ya nchi yalosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla. Kwa siku ya kesho tunatarajia katika maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe pamoja na Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yalosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa jumla na yenye vipindi virefu vya jua. Mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa tunalaziada kwa usiku huu. Asante, tunakutakia usiku mwema.